hivyo. Leo tulikuwa tumeenda game na Mabey eh, DP tulikuwa tunacheza na Moroni Youth. Kwanza tukashindwa kwa bao moja na moja. Baada ya kufungwa furugu zikaanza. Fans wetu wengi wakaumia. Wachezaji wengine walipigwa hata machupa wakaumia. Tunataka kukemea hizo furugu kwanza. Katika uwanja wa Mabey, security officers walikosa kumakinika kuweza kuzuia hizo furugu. Watu wengi wetu waliumia. Na sasa tuko hapa kuandikisha kuridhika kwetu kwa security officers they handled the situation. No one need tear gas, even they were armed and they never tear gas to protect the masses. We want to appeal to the National Police Service to look onto the issue. Kwa sporting spirit, hatufai kupigana. Tunataka kuuliza FKF ichunguze na KPL ichunguze hiyo maneno ili iweze chukua hatua thabiti kwa timu ambayo ilihusika na hizo furugu. Na kwa gavana wetu, tunakuomba kwa hisani kubwa sana umalize uwanja wetu wa Kisii Stadium, Busi Stadium, ili timu yetu ya Shabana iweze kurudi tuchezee nyumbani. Hizi furugu asingekuwa zinatokea kama tumekuwa tunachezea. Tunachenga ujumi wa Mabey County na bado wana ile shukurani wanarudisha ni kutupiga mawe, kuumiza wachezaji wa mafansi wetu na wachezaji na magari. Tunataka kuomba gavana wa Mabey County, Madam Gladys Wanga, most of those people who are knocking down the fans ni watu ambao wanafanya kwa enforcement ya Mabey County, achukue hatua tafadhali. Tunakuomba kwa Madam Governor, nigerelewa Madam Governor, chukua hatua. Mmoja alishikwa hata kwa grip akinigonga mimi mwenyewe. Nataka uangalie grip ili uweze kuchukua hatua kabisa. Disciplinary action must be taken against the enforcement officer. Nashukuru sana gavana wetu wa Kisii, tafadhali tunakuomba maliza uwanja wa Busi Stadium. Asante.